ni muongo ama ni vipi? Wakina mama muko? Kina mama muko? Leo ni leo haki ya Mungu. Mheshimiwa Rais Raila Omolo Odinga. Sisi ni wanawake wenye wale kupenda sana. Tunakupenda mheshimiwa. Hatuwezi rudi nyuma. Tangu ile siku ulianza kuomba kura ya rais mheshimiwa Raila Omolo Odinga. Tuko nyuma wako. Tangu ya siku mpaka saa hii hatuwezi binduka na tena hatubangwingwi. Mheshimiwa hatubangwingwi. Nakwambia unanichoa mheshimiwa. Mimi naitwa Farida Chelangat kutoka Bomet County, Chepalungu sub county, Chongirai hotspot ya siasa ndani. Raila oye! Raila oye! Haki baba unanichoa. Tangu ile siku ikuja Chongirai ulikuja kotolikiaj ukatusaidia. Haki mheshimiwa Raila tunawapenda. Ulitujengea kanisa. Mimi ni mkatoliki mheshimiwa. Ulitujengea kanisa kabisa. Watu wa Chongirai wanakupenda. Wamenipea sala kukuja hapa kukusalimia. Tena na kuomba mheshimiwa Raila Omolo Odinga haki baba. Kuja Chongirai, kuja Chongirai. Haki watu wanakungoja huko mheshimiwa. Huko na vijana wengi huko. Huko na watu wengi huko. Leo mheshimiwa Raila nakupenda tu nimeongea leo mbele yako mheshimiwa nakuomba haki usitu haki sijui hata nitasema nini mheshimiwa Raila karibu karibu arambe kuja nyumbani Raila kuja Chongirai hotspot ya siasa wanakupenda karibu karibu nyumbani sasa ya kumalizia mheshimiwa. Asante. Ya kumalizia kuna youth moja anasimamia maneno ya Bechu na kila kitu naitwa Kirui. Aseme ni youth, simama kitu moja. Sema. Asante.